Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena nizidi kupasha. Ningekuomba uweze kusubscribe na pia kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupasha napowekea video mpya. Bado kipindi kuna mwamko kwa kupotea kwa Bi Salama. Naona kujakuwa na utulivu maana kutoka kwa Bi Salama, Sada na Meja na pia kule kwa Kinabuya tunaona kwamba hizo ndio story ambazo zinaendelea kwa kijiji. Naona kwamba Meja anaweza kufurahia kuwa kwamba maneno yake aliyomwambia babu aliweza kufikiria na kumfanya mama ambaye ni Bi Salama na mwanawe Sultana kutoweka kutoka kwa kijiji na kujigamba kwamba huo ndio uwezo wa kuwa Meja. Hii nalisikia baada ya kuwasikia akizungumza na Bi Fatma. Jeje naye tunamwani mwenye mawazo mingi sana na anaweza kwenda kule uoni angalau kupunga hewa, na akiwa hapo anaweza kutana na kaka na kumuuliza hali ya Bi Salama na Sultana mahali walipo. Iwapo kaka hataki habari zao, anaweza kumjibu na kumwambia kwamba wewe ndiye chanzo cha haya kwa sababu nilikuonya usiweze karibiana tena na Sultana, lakini ukusikia. Ona sasa. Maya Bi Sada bado ana maswali mingi kuhusu uwepo wake Bi Salama. Tunamwona anaweza kwenda kumnongonzea Meja kuhusu Bi Hua aliweza kutoka kwa chumba baada ya pia kuondoka, na nahisi kwamba wao waliweza kushirikiana kwa kupotea kwake Bi Salama. Bi Hua kujitetea kwake Meja anaanza kumwambia umesahau kwamba Bi Salama alikuwa kuwa shahidi kwamba mimi nilijifungua mtoto wa kike, ndio maana nenda kumuona. Na pia anaweza kumuuliza alikuwa anafanya nini kwa drawer zangu, kutafuta nini, na mwambie nilikuwa nahakikisha kwamba hajabeba pistol ili kuweza kumdhuru kokani. Baada naye Fatima anazidi kumshawishi Dida kwamba aweze kuchagua kati yake na babake nani atakaa na yeye nani atakuwa na atafuata mfano wake. Dida anamwambia kwamba ile ni jambo aliwezi kufanya na kwamba hawezi chagua kati yao wawili. Namuona JJ hana amani kabisa, na pia tunamwona pia kokani anajua kwamba pia kina Sultana anaweza kuhama baada ya kutoka kule alipokuwa kirushwa baada ya kuteswa na kuja nyumbani kwa kina Sultana kuwajulia hali na kujua kama Meja aliweza kuadhuru yoyote, lakini anawakosa. Kipindi ya Sultana imeweza kuwa hivyo leo, ni matumaini yangu kwamba tutaweza kupatana kesho tuzidi kujulishana. Asanteni.